jioni tumeshukuru sana kwa kutuitikia. Kwa hiyo asante sana. Nilikuwa nasema mpenda msikilizaji, tumeshakuwa naye msanii wetu hapa Ashley Toto. Kwa hiyo karibu sana, naomba ujitambulishe kidogo kwa mashabiki wakujue wewe ni nani na unafanya kitu gani. Okay, kwanza ningependa kuwashukuru mafans wangu wote. Na napenda kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuniweka mpaka hapa mahali nilipofika. Asante sana. Kwa jina najulikana kama Ashu Toto, lakini jina langu naitwa Ashu. Ashu. Si, okay. Yeah. Asante sana. Aha. Sasa unaweza kuwaambia unaishi wapi na kitu gani alafu sasa ndo unafanya tuseme? Kwa sasa mimi naishi Ujerumani. Kwani wewe ni Mjerumani au umezaliwa wapi? Uambie. Mjerumani anasema Kiswahili. Unajua? Okay, makao yangu mimi naishi Ujerumani lakini mimi ni mzaliwa wa Kenya. Mzaliwa wa Kenya. Alafu kuna hilo kitu kuna kitu. Sema. Kuna watu wengi huwa wananikosoa kwa ati mimi na yeye kama Mtanzania ama naongea kama Watanzania. Na ndio mimi nilitaka kusema hilo hivyo. Sasa hiyo Kiswahili yako kama unakisema Kiswahili ya hivyo ni ya Kenya. Haya, ninasema umesoma juu. Lakini mimi ni mzaliwa wa Kenya. Baba na mama wote ni wa Kenya. Kabisa. Sasa tumeshukuru sana. Imekuwaje kabisa sasa hapo unaweza kuambia hapo then hapo Ujerumani unafanya kitu gani? Unakuja kusoma, umesema hivyo unakuja kusoma au ni kusomea filamu au tuambie kidogo kuhusu hayo. Hapo Ujerumani mimi naishi ku Ujerumani na niko na mtoto wangu. Yeah. Yaani wewe umeolewa hapo Ujerumani. Mpendwa msikilizaji unamsikia vizuri? Yuko na mtoto wake hapo Ujerumani. Sasa tukiongelea kidogo sana kuhusu kama unavyosikia wewe kama vile msanii wa kundi la VAD Production. Kweli ndo hilo, uko msanii wa kundi lao au sasa ndo unasajiliwa kwenda kucheza, unarudi unacheza au unajiunga na kundi hilo? Mimi ni msanii wa kundi la VAD Film Production. Na pia ningependa kuwashukuru kwa yote walionifanyia, kwa pale wamenifikisha. Na tuko pamoja mpaka leo hii. Kabisa. Tukiangalia kwenye interview na ya kwanza ambayo umefanya na watu wa VAD Production, umesema kwamba ulikuwa kweli tangu utoto una hiyo tuseme dream ya kuwa actress. Sasa imekuaje? Sisi tunajiuliza inakuaje kabisa mtu ambaye bado angali, yani ndo movie yako ya kwanza au ndo kundi yako ya kwanza hiyo VAD Production. Sasa vipi umeonesha ule uzoefu zaidi sana? Umeshawahi kucheza filamu yoyote fasi nyingine? Kusema ukweli sijawahi kucheza filamu kwa kundi lingine ama kwa watu wengine. Lakini sijui kwa nini watu wengi wananiambia haiwezekani, lazima uwe umeact film kwa kutokea kama kitambo vile. Kikweli. Lakini hiyo ndio ilikuwa ni filamu yangu ya kwanza, hiyo ndio ilikuwa ni kamera yangu ya kwanza. Na nashukuru pia nili make it. Kabisa. Yaani hiyo nakwambia kabisa, sitokusemea uongo kwa kwamba wasikilizaji wengi kabisa na wafansi wamesema hiyo kabisa, moyo wangu imeonesha kweli wewe ni msanii wa miaka mingi sana. Mimi nikasema hatujui. Subiri tu muulize. Alicho msanii wa miaka mingi. Hapo ndo nilikuwa kwanza ndo naanza. Yeah. Sawa kabisa. Asante sana kwa hilo. Kwa hiyo ni big up kabisa kusema kwamba msanii wa Tanzania, msanii wa wapi, lakini mpenda msikilizaji unasikia ni filamu yake ya kwanza. Sio kama mlikuwa mnadhani kwamba yeye ameshakuwa na uzoefu. Ni tuseme ni kipaji kutoka kwa Mungu. Ninaona hivyo ta mimi. Sasa tukisema kweli kuanzia sasa mpaka tuseme movie ngapi kabisa kuanzia hapo umeanza hapo VAD Production mpaka hivi umeshawahi kuingiza movie ngapi? Au kwa sababu najua zingine labda hazijatoka tujue, tuambie vizuri kuhusu hayo. Yaani kusema cha ajabu ni kama na film nimekama movie 10 vile. Sasa mbona hizo zinaonekana ziko wapi? Yaani ni vile ninavyoona kama vile mafanzo wanavyonichukulia. Yaani nashukuru wamenikubali kwa haraka. Lakini movie yangu ya kwanza kufanya ni hiyo ya moyo wangu. Ambapo pia nikafanya movie ya moyo wangu ya part 2. Okay. Ambapo sasa karibuni tu itatoka. Kabisa. Oh. Wait. Hiyo yeah. Moyo wangu si ina 20 minutes. Kwa hiyo kuna part 2 itatoka. Yeah, kuna part 2 iko.
Sasa wewe mwenyewe ndio umeandika au wewe ni actress tu? Ni kama tumeshirikiana na director. Ah, kumbe pia umeshirikiana na director, yeah, kwa kuandika. Kwa hiyo hicho kipaji naona ni kipaji cha sio kipaji cha mchezo kabisa. Yaani wewe mpaka Ah, asante sana kabisa. Unajua hicho ni kitu watu wengi wao walikuwa wanajiuliza, lakini ni vizuri sana. Sasa hebu turuke kwanza. Nataka sasa nikuchokoze, utuseme kwamba ni kuingilia kindani sasa. Sijui kama itakuwa ni private wewe mwenyewe. Pole sana. Lakini wafansi wametaka kujua. Wamesema kwamba wewe ulikuwa umeenda Tanzania. Sasa huko Tanzania wanajiuliza ulikuwa unaenda kufanya kitu gani? Kwa sababu wameona tena uko na picha na shiko na Ali Kiba. Sasa mmejua naje? Hayo yote mambo. So sijui utasema kitu gani. Hayo maswali nimejua yatakuja tu. Aha. Okay, it's like sikuwa na Ali Kiba Tanzania. Mhm. Nilikuwa na Ali Kiba Kenya. Haya. Kwa hivyo it's like ni kama tunajuana kama miaka 4 5 iliyopita. Okay. Sasa mtu ambaye namjua juzi ama jana. So it's like tulikuwa Mombasa na yeye akaja kufanya show yake, tukakutana, tukapiga picha. Mm. That's why ndo nilikuwa na Ali Kiba. Kwani hapo sikuwa na Tanzania. Hapo Kenya kabisa ilikuwa ni big hapo kabisa. Kwani wewe ulianza mambo yote hapo Kenya? Kwa sababu mtu ambaye Ali Kiba anakuja kupiga hapo Kenya na amesha kuona, jicho lake limesha kuona, imekuaje kabisa. Yaani wewe Pole sana. Unajua watu wanataka kujua vizuri sana imekuaje, kwa sababu ni kweli Ali Kiba au anakuja afisi nyingi kupiga show. Sasa amefika mara moja na amekuona. Sio, unaona ni kitu cha ajabu. Sikitu cha ni kama ni watu kama vile marafiki kuwasiliana. Kabisa. Nimekuja Kenya holiday na amekuja Kenya kufanya show zake, kwa nini tusikutane? Kabisa, si ndo hapo sasa. Kama marafiki. Mhm. Tukakutana, tukaka have good time pamoja na marafiki. Yeah, akaenda show zake na mimi nikabaki holiday yangu. Kabisa. So we are just good friends. So yeah, wanajuana kuanzia hapo kote. Wapenzi wasikilizaji, Ashley Toto na Ali Kiba si wapenzi, wanajuana kitambo kabisa. Sasa hebu tuangalie, kwa sababu kuna habari utatufafanulia vizuri sana kabisa, ambayo kila mtu huwa anasema, sio kila mtu lakini watu wengi, tuseme mafansi wengi wanasema kuhusu hiyo ndoa ya Bob Junior. Umeharibu ndoa, umevunja ndoa. Hiyo magazeti haya yanaandika hivyo, Ashley Toto amevunja ndoa. Sasa imekuaje? Siwezi sema tu kweli, siwezi kuvunja ndoa ya mtu, unaona? Bali mimi ni mwanamke. Okay. Ni kama pia vile ningefikiria mtu kuvunja ndoa yangu, unaona? Mm-hmm. So it's like pia the same thing, Bob Junior is also a good friend of mine. Mhm. Yeye pia alikuja Afrika, alikuja Kenya, akafanya show zake, tukaonana. Alikuja Europe, akafanya show zake, tukaonana. And it's like pia ni part of my nitasema ni sasa kitu kama hivi jamani. Inaitwaje? Yeah, ni rafiki, kwa sababu kuna watu hapa wamesema kwamba umesema kweli ni rafiki zako. Sasa umesema kweli urafiki wa hivyo kati ya mwanamke na mwanaume ushakuwa wapi? Au sasa ndo urafiki wa mpya sasa, tuseme kwamba urafiki wa kivipi sasa? Hiyo ni swali ambayo nimesoma sasa hivi. Mimi kazi yangu ambaye kama vile upromoter. Uh-huh. Sasa. Oho. Kwa hii kazi ya upromoter imenifanya pia na niko nakosa tuna wasanii wengi sana. Aha. Unaona? Sasa kama vile nikifanya kazi yangu na promoter, okay, obviously nasema tutaonana na ule msanii. Mhm. Na pia najua ni watu wengi pia wangependa kupiga picha na wasanii. Unaona? Mhm. Sasa nikati nikipiga picha na msanii, hakuna picha mimi mwisho tunapishana ama amenibeba ama tumeshikana vipi, unaona? Mhm. Ni just picha mimi kupicha normal. Sasa watu wanashinda huyu Ashi na wasanii wakubwa kuna nini? It's just my work like a promoter. Okay. So kwa hiyo wewe ni kweli unatumika kazi ki promoter. Wewe ni promoter wa wasanii. Tuseme kama wakija Germany, wewe unajihakikisha yani wewe ndio unawakaribisha, tuseme. Kitu kama hivi sinda kwambia. Kama vile mtu kuna group inataka mwanzo kuleta msanii mtu mmoja peke yake. Mhm. So it's like watu wanaungana kama watu watatu wanne wanataka kuleta msanii. Unaona? Mhm. So it's like pale kama vile mimi najuana na msanii mfano kama vile Ali Kiba. Uh-huh. Unaona? So I will talk to Ali Kiba, kuna watu wanataka kuja kama show.
Yes, kwa fulani, kuna time, we talk about money, tosangapa mbea nataza, kuna negotiate. So that's also my work. Kabisa. Ambapo pia hiyo, napala pasenti yangu pale pale, unaona? So kama msanii ambaye tunaaminiana kama vile, akija hapa, lazima atasema ongea na Ashley. Unaona? Sawa kabisa. Kama ndo maana sasa I have so much contact na wasanii wengi. Sasa ni Alikiba na Bob Junior. Pia kuna wasanii wengi, wengi, wengi. Kabisa. Kenya, Tanzania, yeah. Pana msikizaji nasikia kama anavyosema ni kweli Ashley Toto ni promoter, kwa hiyo haya yote mapicha wanashikwa, sio kwamba ni lengo la kuvunja mandoa ya watu, lakini yeye ni promoter, kwa hiyo ni lazima mambo kama haya yatokee, na ni kweli kabisa kama alivyosema, sababu najua watu wengi walikuwa wanasema sasa haya yamekuaje, kwa sababu wamesema kwamba hata picha ulikuwa umeshikwa ni kama vile za kimahaba kidogo. Sasa sijui kwa nini wamesema haya. Naenda ngependa